Unazikumbuka taarifa za juzi kuhusiana na mchungaji kutoka Ghana ambaye alitengeneza safina na kuwaomba waumini wake kwamba waje wajistiri kwenye safina hiyo, maana dunia itakuwa inaisha mwaka 2025 tarehe 25 siku ya Krismasi. Sasa kulikuwa na idadi ya waumini wake wengi sana ambao walifunga safari kwenda kumfuata. Taarifa zilizoko sasa hivi ni kwamba mchungaji huyo bwana akajinunulia bonge moja la gari kama unavyoona kwenye klipu hii hapa. Yes, amejinunulia gari fulani hivi la kifahari sana, na taarifa zilizoko chini ya carpet zinasema kwamba ni kutokana na mapato ambayo alipata kutokana na michango ambayo aliifanya kutoka waumini wake ambao walimpa pesa, walikuwa wanatoa pesa ili waweze kupata fursa ya kuweza kupata nafasi kwenye safina yake ambayo ilikuwa imejengwa special kabisa kwa ajili ya waumini wake. Na unaambia kwamba kulikuwa na idadi kubwa sana ya waumini ambao walimiminika usiku wa kuamkia 25 ama tarehe 25 ya Disemba, siku ya Krismasi, wakiwa wanataka wawahi nafasi zao kwenye safina hiyo. Lakini baadaye akaja akatoa taarifa kusema kwamba amezungumza na Mwenyezi Mungu, kampa tena vision nyingine, kampa maono mengine tofauti ya kumwambia kwamba dunia haitoisha tarehe 25, lakini pia amepewa muda ili aweze kutengeneza safina zingine, maana idadi ya watu ambao waliopokea walikuwa wana uhitaji wa kupata nafasi kwenye safina hiyo, idadi ilikuwa ni kubwa sana. Sasa akawa anasema kwamba inabidi achukue muda mwingine kutengeneza safina zingine ili waumini wake wapate nafasi ya kuingia. Sasa ni taarifa ambazo kwa namna fulani hivi ziliushtua ulimwengu kidogo, na zikaleta pia kama mjadala fulani hivi miongoni mwa watu ambao wana mijadala mingi sana kuhusiana na imani tofauti za watu tofauti kwenye dini zao. Sasa huyu mchungaji bana, baada ya kuweza kununua gari hili kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba yeye ameambia watu kwamba dunia inaenda kuisha, na mchakato wa kuweza kujenga safina zingine nyingi ili dunia hii itakapokwenda kuisha yeye au watu wao wamepata nafasi kwenye safina. Lakini yeye badala ya kuweka nguvu kwenye kujenga safina ambazo na zitamstiri na yeye mwenyewe, yeye kaenda kujinunulia bonge moja la gari lenye gharama ya aina yake bana. Na gari hilo sasa wana walikuwa nauliza kwamba kati ya safina yake na gari lake ambalo kalinunua, kipi ambacho kina umuhimu katika safari ya hao kujiokoa kutokana na vitu ambavyo walikuwa na visema. Sasa ni kitu ambacho kidogo kimeleta mgawanyiko, na kuna watu ambao wameona kabisa kwamba huyu ni tapeli kama matapeli wengine ambao wameshatumia kivuli cha dini ili kuweza kuwalaghai watu ambao wana uhitaji wa kupata imani za kiroho na vitu kama hivyo. Sasa sijui kama utakuwa na maoni tofauti na wadau ambao nilikutana na maoni yao kwenye uwanja wa comment kwenye mitandao, wakawa naongea mambo mengi sana. Alichokifanya mzee wetu bana yuko sahihi tu kwa kujengea waumini wake safina la yeye, kini yeye kajipatia bonge moja la gari lenye gharama ya aina yake. Wewe una maoni gani kuhusiana hili? Nipe unachokiwaza pale chini kwenye uwanja wa comment. With me, after the intercession, God has given us some time to build more arks in addition to the 10 that will contain all of us. So tomorrow, nobody should rush to any location. I am not selling tickets. I am not taking money from anyone also. So please, stay home, enjoy yourself, have fun. And also, I am wishing all of you Merry Christmas and a Happy New Year. Still, the ark is there. Repent, repent, repent. God bless you.